Ni kama unakumbuka siku chache zilizopita Kamanda Jeff pamoja na Jemedari na Evans tulikuwa na wachezaji wachache ama wawakilishi wachache kwenye michuano ya Olympic. Timu zetu za taifa zikufanya vizuri licha ya kwamba maandalizi pia viongozi waliambatana na wachezaji yao kwenda kule na mambo yamekuwa mengi, na baada ya timu kurudi mijadala imekuwa mikubwa sana. Tunajipangaje kwa ajili ya Olimpiki na Round Fata ambayo itafanyika kule nchini Marekani? Ni nyumbani. Lakini mipango madhubuti inaanzia kwenye kwa serikali wenyewe pamoja na viongozi wa Olympic wenyewe, TOC, kamati ile ya Olympic. Sasa moja ya viongozi kutoka TOC ambaye alikuwa pia ni mkuu wa msafara kuelekea katika mashindano yenyewe ya Olympic, Dr. Tandau, tunazungumza naye hivi sasa, tunampigia simu hivi sasa baada ya kurudi. Taarifa zimekuepo pia nyingi, watupe mipango baada ya timu kurudi, lakini tumesikia wanapaswa kukutana pia na viongozi wa serikali kuja na mipango madhubuti ya kuboresha timu zetu za taifa na michezo mingine ya riadha ili tuweze kuwa washindani. Bidi tumpigie sana simu hivi sasa, alafu tarudi kwenye round table hapa. Na kwenye line ya simu tunaye Dr. Habari za asubuhi. Salama bwana, habari yako? Nzuri kabisa. Pole na hongera na majukumu. Asante. Ndio, tumeungana na wewe moja kwa moja kupitia Crown FM. Wewe pia wewe ni miongoni mwa viongozi wa TOC, lakini pia ulikuwa mkuu wa msafara wa timu ya taifa, timu zetu za taifa ambazo zilielekea kule kwenye michuano ya Olympic. Hatukuwa na matokeo mazuri sana, Dr. Tandau. Pengine matokeo ambayo tumeyapata msimu huu ama mwaka huu kwenye michuano ya Olympic inatoa taswira ya namna gani katika maendeleo ya michezo nchini? Taswira ni kwamba bado tuna kazi kubwa ya kufanya, sio mwaka huu tu. Ili kwenye Olympic bado tuna kazi. Wakati pekee yake kwenye Olympic tulikuwa na matokeo ya kuridhisha ni zaidi ya miaka 40 iliyopita. 1980 ndio tulipokuja na medali mingi. Lakini baada ya pale ukweli ni kwamba hatujaweza kufanya vizuri. Sasa nachofikiria ni kwamba tunahitaji tujitathmini. Tuangalie kwamba tumejikwaa wapi, sio tumeangukia wapi. Nafikiri bado tuna safari ndefu. Nafikiri michezo mingi bado hatufanyi vizuri. Kama nchi tunahitaji wale wote ambao tunahusika katika michezo tukae pamoja tujitathmini, sio kuonyesha na vidole, kwa sababu nafikiri kwa sasa na mapungufu sio kwa upande mmoja, nafikiri ni pande nyingi, kwa sababu michezo inahusisha mambo mengi sana. Sasa je, kila mmoja anafanya shughuli yake sawa sawa? Lakini je, tunao huo mpango ambao unatuambia kwamba tunalenga kitu gani wakati tunapokwenda kwenye mashindano ya nje? Maana ukizungumzia Olympic, kabla ya Olympic tulikuwa na michezo ya Afrika hapo Ghana mwezi wa sita. Na kwenyewe tumefanyaje? Manake tusiangalie Olympic tu, tuangalie tulikotoka. Kuna tulifanya vizuri, tulirudi na nini? Na kwa hiyo kuna mimi kwa mtazamo wangu nafikiri kuna mengi sana ya kuangalia kama nchi kiujumla, kuanzia vyombo vya juu mpaka sisi wa huko chini, kwamba tunatakiwa tuwe kitu kimoja. Tutakuwa tunategemea tu kuonyesha na vidole nani kafanya hicho, tutakuwa tunarudi pale pale kila mwaka tunakwenda tunarudi. Ni wakati tukae kwa pamoja tuangalie kwamba wenzetu wanafanyaje, sisi hatuna nini. Mimi nafikiri kwenye michezo hatujaweka kipaumbele kwenye mambo mengi sana. Miundombinu, je, miundombinu yetu inakidhi kiasi gani kwa wachezaji wetu kuweza kufanya mazoezi, kujifunza kutumia miundombinu hii? Je, wataalamu tuliokuwa nao kweli wanaweza kushindana na wataalamu walioko kwa wenzetu, wataalamu wa ngazi za juu? Maanake kama unamtumia mwalimu wa primary school akufundishie wanafunzi chuo kikuu, basi napo pia sisemi kama mwalimu wa primary school hana heshima yake. Ana heshima yake. Mimi na mwalimu wangu wa primary school mpaka leo bado namheshimu, lakini ni mwalimu wangu primary school, siwezi kumchukua yeye aende akanifundishe katika chuo kikuu. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tunahitaji kuyatazama kwa pamoja. Je, tunawekeza kiasi gani katika rasilimali ambazo zinatakiwa ziende? Vifaa vinapatikana kwa wakati gani? Kwa mambo mengi kama navyosema, sio michezo ya Olympic tu ya mwaka huu. Mwaka huu tumekuwa na michezo ya Afrika, tujiulize tumefanyaje
tume perform namna gani, kwa nini tuna timu ndogo, kwa nini michezo mingine haijitokezi, maswali yako mengi. Na tathmini, hebu tuanzie kwenu kama viongozi, kama ambavyo umesema, jukumu hili ni la nani dokta, kwa sababu kumetaja mapungufu mengi. Na wetu wote, wote jukumu ni letu sisi wote. Unasikia, ndio maana inaitwa sports industry. Sasa humo ndani katika jukumu kila mtu ana sehemu yake. Sasa tukisema jukumu tumpe mtu mmoja peke yake, mimi nafikiri sio sahihi. Sisi wote kwa pamoja tunatakiwa tuwe kitu kimoja. Pamoja na wewe unayeongea, wewe mchango wako ni nini katika kufanikisha? Maana usimuulize mtu mwingine, hii timu ni ya Tanzania, maana yake pamoja na wewe na mimi na viongozi wengine. Je, kila mmoja anatimiza wajibu wake? Je, kila mmoja anajua wajibu wake? Kwa sababu katika michezo kuna masuala ya chakula. Mimi si mtaalamu wa chakula. Kuna masuala ya vifaa. Kwa hiyo ni kwa deno la kizungu wanaita multi-sectorial. Labda kwa Kiswahili tuseme ni swala mtambuka, kwa maana lina sehemu nyingi. Sasa ukisema unataka kumuonyesha mtu mmoja tu kwamba yeye ndio mwenye tatizo au ndio mwenye jukumu, mimi nafikiri hapo ndio tunapofika tunakosea, kwamba jukumu ni letu wote, kutegemeana na mtu taaluma yake. Sio maana nimezungumza hapa kuhusu wataalamu, wataalamu wanabidi wasomeshwe. Nani anawapeleka kusomesha? Yeye, vyama vyetu vina uwezo wa kumlipia mtu kwenda kusoma makamba kozi za juu? Mimi siamini, kwa sababu kozi za juu za michezo hasa zinakwenda kwa mwaka labda dola 40,000-50,000. Chama gani hapa kinaweza kupeleka huko? Hizi tunazoletewa kozi za wiki moja, wiki mbili, haziwezi kutupeleka vizuri huko. Hata huo mwaka wa 80 tunaozungumza walipofanya vizuri, hao waliopata medali walitrain nje na high performance coaches. Na walipelekwa na wao walipelekwa na nani wakati ule? Kupelekwa wapi sasa? Nje sasa kupata hizo training, na ndio maana walifanya vizuri, ambapo dunia ya leo hatuwezi kuwapeleka watu wetu. Walipata scholarships, mimi najua kwa mfano Filbert alitrain Marekani, hata Nyambui alitrain Texas El Paso. Ni zilikuwa ni scholarships za serikali, serikali kwa serikali zikaweza kuwapeleka. Na wengine ambao pia walisoma nje kina Kigame Shanga walikuwa wana train huko, na wakani wakatufanyia vizuri. Sisemi kama hapa bado, lakini nyakati pia zimebadilika. Uwezi kutumia mbinu za mwaka 80 mpaka leo unataka kutumia mbinu za mwaka 80. Leo ndio umebadilika, unaona. Ile mambo watu wanajua kabisa leo kwamba huyu atakimbia muda gani. Kuna vifaa vya kukuambia, sisi hatuna. Wanapeleka nje kwenda ku train pale inapofika high performance, wanawaharibia. Lakini kwa kuwa zamani, najua serikali ilikuwa inapeleka kwa mfano kwenye mpira wa miguu, kina Marehemu Kuivaha, kina Raymond Gama walifundishwa Ujerumani kwa scholarship za serikali. Sasa katikati sioni wakipelekwa. Okay, dokta, sasa tumalize hapa. Kuna taarifa ambayo ipo kwamba baada ya kurudi sasa kutoka kwenye mashindano ya Olympic, ulipaswa kukutana na serikali kupitia Wizara ya Michezo chini ya waziri mwenye dhamana ya michezo, na mpaka sasa kikao kinasuasua. Shida iko wapi? Sijui kama kikao kinasuasua, timu imerudi lini? Sioni kama kuna shida. Huyo alokuambia labda yeye akwambie, unajua kuna vitu vingine, maneno ya mtaani. Tumetoka tumerudi hapa, mimi nimefika hapa tarehe 15. Kufika tarehe 15 lazima tukae tutengeneze na timu yako, tuandike hiyo ripoti. Ripoti sio kitu unachotunga hewani, umeelewa? Inakaa inatengenezwa kitaalamu, inajadiliwa, then inawasilishwa. Toka tumerudi tarehe 15, leo ni tarehe 20, sio siku tano. Ripoti gani ambayo wewe unasema inasuasua? Hiyo ripoti unaiandika siku mbili? Michezo ni mikubwa hii. Hayo maswali yote uliouliza yanahitaji kuingia kwenye ripoti. Inasuasua ni nani? Taarifa zipo. Na wewe una taarifa, ziko wapi mtaani? Zipo kwamba mlipaswa kukutana na waziri, na mmemjibu waziri kwamba amna nauli ya kuwapeleka Dodoma ili mkutane, mnapaswa kukutana naye hapo Dar es Salaam. Swala lingine, swala lingine. Unajua mimi sipendi maneno ya mtaani. Ndio. Kwanza sijui alokuambia, ungemuuliza yeye kwamba huyo katuita. Sasa na wewe Dodoma unatembea kwenda kwa mguu?
Sasa hivi kuna SGR pale masaa matatu tu shilingi 30. SGR iko bure. SGR iko bure. Ajibu swali, SGR iko bure. Mimi fikiri umesoma. Mwandishi, unataka nione kama umesoma hiyo za kwamba wewe ni mwandishi, unastahili kwa mwandishi. Unauliza maswali ambayo lakini, naona kama hapana dokta kwa sababu wewe uko kwenye mic. Ngoja. Kwa sababu wewe una control, utaki mimi niongee. Nakupa nafasi. Umenipigia simu. Ngoja. Umenipigia simu. Ndio. Basi tuongee. Nipe heshima ulionipa. Sawa. Kwamba wewe Dodoma unakwenda kwa mguu au USGR unaenda bure? Hapana, lazima ulipie. Sasa hiyo hela ya kulipia ndio anatoa. Na nani alilipa pesa ya ninyi kwenda kwenye michuano yenyewe ya Olympic? Sasa alolipa kule ni mtu mwingine na kwenda Dodoma mtu mwingine, usichanganye bwana. Hivyo kwenda Olympic alolipa ni mtu mwingine na kwenda Dodoma alioita ni mtu mwingine. Dodoma unapoenda unahitaji kulala, unahitaji kula. Nani anakulipia hizo zote? TOC hamna chochote, hamna pesa ya kuweza kusimamia jambo hilo. Hilo sio swala. Wewe ulitoa hela ngapi TOC? Lakini wito wa waziri kukutana ni hili, mlikuwa mnajipanga kutoa ripoti kwa namna gani? Hilo sio swala lako. Ripoti kwa ni miaka yote inatolewaje? Unajua wewe fanya kazi ya uandishi. Mimi nakuona unafanya kazi ambayo sio yako. Na ndipo tunapokosa kwenye michezo. Ndiyo. Badala ya kuleta maendeleo unaleta mtafaruku. Umenielewa? Ndiyo. Lengo ni kwamba pengine mngekutana na waziri na haya yote tulikuwa tunayajadili hapa mkiachakata. Aliyokuambia kwamba hatutakutana na waziri. Nani? Barua zipo kwamba mmepata wito wa mara tatu lakini mpaka sasa mmeshindwa kwenda kukutana. Hata ukiwa wa mara kumi, kwani wito wewe nakuuliza, wewe utatoa hela ngapi sisi kwenda Dodoma? Toa hela tutakwenda. Nitoe pesa. Kumbe tutatembea, tutakwenda kwa mguu. Manake gharama ya Dodoma mlikuwa mnahitaji wizara sikiliza. Ndio. Sikiliza. Wewe unataka tuongee, unataka tubishane. Tunataka tuzungumze kuwaelewesha Watanzania na wanamichezo. Watanzania hawaulizi maswali ya kumbavu kama hayo. Wewe mimi sikutegemea, nilikuwa nakupa heshima, kumbe sio mwandishi bwana. Sikiliza. Ndio. Unapoteza muda wangu. Sema unachotaka kusema, mimi nimeshakujibu kwa sababu sioni kama wewe ni mwandishi. Wewe kazi yako ni kuleta ugomvi. Wewe kazi yako ni kugombanisha, unataka kugombanisha na waziri. Waziri kama kaandikiwa, wewe barua umpata kutoka wapi? Hiyo barua confidential. Maana wewe unaonekana hujui uandishi. Hujui. Mimi nimesoma uandishi pia. Hiyo sio kazi ya mwandishi unaofanya. Dokta, tunakushukuru sana kwa kuungana na sisi asubuhi hii. Kwaheri. Asante. Crown Media. Hapa ni nyumbani.